Hapa sasa hivi tupo kwenye mashine za kuvunia, na hii hapa nyuma yangu ni DC 70. Ukiachilia DC 70 tuna DC 60 pia vile vile, ambayo DC 60 ni modeli ya zamani na hii DC 70 ni modeli mpya, au tuseme ni mashine ya kisasa ukilinganisha na ile DC 60. DC 70 zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna DC 70 ya kukinga au ya vipeto na kuna DC 70 ya tenki au ya mkonga kama wateja wetu wengi walivyozoea kuita. Katika hizi mashine zina faida sana ukilinganisha na wakulima wa kipindi cha nyuma ambao walikuwa wanatumia mkono. Unapotumia hizi mashine unaokoa kwanza muda, unapata mazao kwa wingi zaidi ukilinganisha na kuvuna kwa mikono, na pia vile vile unapata tena faida nyingine unapotumia mashine. Kuna yale majani ambayo yanayotupwa nyuma na mashine yanakusanywa na square bela kwa ajili ya chakula cha mifugo. Katika hizi mashine tukianza na DC 70 ya vipeto au DC 70 ya kukinga. DC 70 ya kukinga, mteja wetu anaponunua huwa mara nyingi sana inakuwa inaokoa muda, na pia vile vile inakuwa ni vigumu kunasa kwenye tope kwa sababu muda wote inakuwa ni nyepesi ukilinganisha na DC 70 ambayo ni ya tenki. Na pia vile vile tukija katika upande wa DC 70 ya tenki, ina faida zake pia vile vile. Ina maana una uwezo wa kukusanya mpunga kwenye eneo moja ambalo uliloliandaa ukilinganisha na hii ya vipeto. Na katika matumizi ya mafuta, inatumia mafuta kidogo sana, wastani kuanzia lita 6 mpaka lita 8 kwa ekari moja, na pia vile vile kwa siku inaweza ikavuna wastani wa ekari 15 mpaka 20 katika upande hii wa DC 70. Lakini ile ya DC 60 ile nayo pia inavuna wastani wa ekari 10 mpaka 15 kwa siku moja, na ulaji wake wa mafuta umeshuka kidogo kati ya lita 5 mpaka 6 kwa ekari moja. Mashine zetu hizi zimegawanyika katika sehemu 3. Sehemu ya kwanza, sehemu ya kukatia, na sehemu ya pili ni ya kupiga, na sehemu ya tatu ni ya kupepeta. Hivyo katika function zote hizi 3 zinafanywa kwa wakati mmoja, na ndio sababu ikaitwa combine harvester ukilinganisha na uvunaji mpunga au ngano kwa kutumia mikono. Kwa kutumia wavunaji wa mikono utakuta kuna gharama nyingi sana ambazo zinazotokana, kwa sababu utakuta kuwa kwamba kwa siku moja hawatakuwa na uwezo wa kuvuna zaidi ya ekari 3 au 4 ukilinganisha na mashine, wakati mashine kwa siku ina uwezo wa kuvuna kuanzia wastani wa ekari 10 mpaka 20 kwa wakati mmoja. Na pia vile vile gharama yake inakuwa ni nafuu ukilinganisha na gharama za wavunaji kwa mikono, kwa sababu kutakuwa na gharama za kuwalipa kwa ajili ya kufyeka, kupiga na kukusanya kwa ajili ya kufunga kwenye magunia. Na wakati mwingine, wakati unapowaweka vibarua, wengine wanakuwa sio waaminifu, wanaweza kukuibia mazao yako ukilinganisha na mashine. Na wanakuibiaje? Wanaweza akakwambia kwamba bwana, tumepiga mpunga vizuri, wakachukua ule mpunga wakauficha chini ya majani. Sasa na wewe kwa sababu una mambo mengi na kazi nyingi, hautakuwa na muda wa kusema niende nikakague kila kwenye majani, je, kuna kitu gani? Kwa hiyo unapotumia mashine, wewe mwenyewe uko hapo hapo, na wakati huo huo unaona kabisa mali yako inabaki kwa salama, na pia vile vile gharama ya chakula itakuwa bado ni juu yako. Na faida nyingine za kutumia hizi mashine, ule mpunga ambao unaopigwa na kupepetwa na mashine unakuwa ni msafi ukilinganisha na mpunga ambao unaopepetwa na binadamu. Kwa hivyo sisi tunawashauri wakulima watumie mashine za kisasa ambazo zinawapa faida nyingi sana ukilinganisha na kilimo cha zamani.
Kama nilivyozungumza hapo awali, hii mashine inafanya kazi 3 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza ni sehemu ya kukusanya mpunga na sehemu ya kukatia. Kwa hiyo hii kwa lugha ya wenzetu tunaita reaping session. Kwa Kiswahili tunasema ni sehemu ya kukatia mpunga au ngano. Kwa hiyo tunaweza tukaona mpunga ukishakatwa unasafirishwa, na kuna cheni ambayo inasafirisha mpunga kwenda kwenye kinu cha kupigia. Tutaenda kuangalia sehemu mpunga unapopigiwa. Tunaondoa makava haya ili kuweza kuona ni sehemu hipi ambayo inahusika na upigaji wa mpunga. Kwa hiyo mpunga utakapokuwa umesafirishwa na cheni, unaletwa moja kwa moja kwenye silinda au kwenye kinu, na inakutana na nyundo ambazo zinazungusha ule mpunga kwa nguvu, na ule mpunga punje zake zinapenya kwenye konkevu na kumwagika kwenye chekecho kwa ajili ya kupepetwa, na zile takataka za mpunga zinatolewa huku nyuma na kudondoshwa chini. Kwa hiyo yale matakataka hayachanganyikani na mpunga ambao uliopigwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, utakapomwagika chini katika upande wa chekecho, mpunga ndio unakuja kukutana na upepo ambao unaozalishwa na feni kwa ajili ya kuja kupepeta ule mpunga. Kwa hiyo tutaona hapa ni sehemu gani mpunga baada ya kupepetwa unapoelekea. Kwa hiyo baada ya kupepetwa mpunga hapa juu unashuka hapa chini kwenye oga, ambazo kazi ya hizi oga, kama kuna hoga hii namba 1 inasafirisha mpunga uliokuwa msafi kwenda kwenye tenki kwa ajili ya kukingwa, na tuna oga ya pili ambayo ni oga namba 2. Hii inachukua ule mpunga ambao haukupigwa vizuri, unausafirisha na kurudisha tena kwenye kinu kwa ajili ya kuupiga tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo eneo hili ndio eneo ambalo yale matakataka ya mpunga na majani ndipo yanapodondokea baada ya kuchekechwa huko ndani. Kwa hiyo wakati mashine inapokwenda, kutokana na ile eneo na majani yanadondoka kwa mstari. Kwa hiyo hata hapo baadaye inakuwa ni rahisi kupitisha mashine nyingine ambayo kwa ajili ya kuja kukusanyia yale majani kwa ajili ya chakula cha mifugo.